napiga mbio kuomba neema ya Mwokozi, wakiyapata masamaha, waimba wote sifa Mungu, wakiyapata masamaha, waimba wote sifa Mungu. Haleluya. Amen. Tutasoma neno la siku ya leo katika Injili ya Mathayo. Aliye na Kiswahili nisaidie na ile Biblia ya Kiswahili. Mathayo sura 14 utasoma. Haleluya. Mathayo 14. Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo sura 14. Mathayo alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu, na Biblia inasema kazi yake alipoitwa alikuwa, haleluya, alikuwa anatoza kodi. Haleluya. Watu wengi wao wanazania kama wale ambao wanahubiri Injili ya Kristo walikosa kazi ya kufanya. Yenyewe kuna wengine wanajitia kwa kazi kutafuta maisha, lakini kuna wengine waliitwa wakaacha kazi zao. Na kati ya wale ambao walikuwa wanafuatana na Yesu ama mitume wake, wote hawakuwa tu wavua samaki ama wavuvi, watu ambao tunadhani kwamba hawakusoma. Hapana. Mathayo alikuwa ni msomi ambaye alikuwa anatoza ushuru, alikuwa na kazi nzuri, alikuwa anatoza kodi, alafu aliacha akamfuata Kristo. Amen. Na haya maandishi ambayo tutasoma hapa yameandikwa na Mathayo, maana aliyaona yote ambayo Yesu aliyofanya. Tutasoma mstari wa 7. Amen. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mama yake ama na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti, wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Amen. Amina. Tutazungumza leo juu ya kuchagua. Tutazungumzia juu ya kuchagua. Mara nyingi katika maisha huwa tunapata nafasi ya kuchagua. Wamoja wanachagua vibaya na wengine wanachagua vizuri. Amen. Wamoja wanachagua vinavyofaa, wengine wanachagua visivyofaa. Sasa leo tutazungumza
kuhusu kuchagua visivyofaa. Kwa nini kuchagua visivyofaa? Kusudi ujifunze kuchagua vinavyofaa, kuchagua vitu vya maana. Unajua nafasi ya kuchagua huwa haipatikane kila siku. Kuna opportunity fulani ambayo inaweza tokea maishani, na ukichagua vibaya wakati huo una mess up mambo mengi maishani mwako. Sema amen. Amen. Kuna kuchagua vibaya. Leo tunaweza kutana watu wengi wanaishi vibaya katika ndoa, labda kwa sababu walichagua vibaya. Labda mume alichagua mke mbaya, ama mke alichagua mume mbaya. Kuna wengine wanafia katika kazi mbalimbali, labda kwa sababu alichagua visivyofaa. Kuna wengine anachagua maisha fulani, anaishi ile maisha na kuweka kwa shida na kwa matatizo na kuweka watu wengi kwa shida kwa sababu alichagua vibaya. Wengine wanachagua vitu visivyokuwa vya maana ambavyo havivafalie kitu maishani. Na kuna wengine wanachagua. Ninapozungumza kuhusu kuchagua, nakumbuka wakati Maria na Martha, Yesu amewatembelea nyumbani kwao, dada zake na Lazaro. Sasa Yesu alikuwa hapo na wanafunzi wake na watu wengine ambao walikuwa wamealikwa. Halafu Martha akawa anashughulika sana ili wageni wakule. Si ni jambo nzuri? Haleluya. Anataka wageni wakule at least, wasitoke hapo bila kukunywa maji, bila kula chakula, maana walikuwa ni wageni wao. Lakini sasa Martha anaona kazi inamlemea, anakuja anamwambia Yesu, Bwana, huoni kama ni jambo kwangu mimi peke yangu kufanya kazi kwa bidii hivi? Mwambie dadangu naye aje anisaidie. Haleluya. Jibu la Yesu lilishangaza. Yesu anamwangalia Martha, anamwambia, Martha, Martha, unajishughulisha kwa mambo mengi, lakini Maria amechagua fungu lililo njema ambalo halitamuondokea kamwe. Haleluya. Halitamuondokea kamwe. Fungu gani hilo? Ilikuwa kuketi chini kwenye miguu ya Yesu kusikia maneno ya uzima, maneno ya Mungu. Haleluya. Basi ilikuwa ni chaguo, aliamua kuchagua hivyo. Na Yesu akaonyesha naye anachagua vyema. Maria alichagua vyema kuketi chini ya miguu ya Yesu Kristo kusikiza maneno ya uzima. Haya maandishi ambayo tunasoma yanahusu mtu fulani, msichana fulani ambaye alipata opportunity ya maisha, akapewa nafasi achague. Biblia inatuambia kwamba Mfalme Herod aliandaa karamu ya birthday yake. Haleluya. Aliandaa sherehe ya kusherekea siku yake, kumbukumbu ya kuzaliwa. Akaalika watu wa aina mbalimbali. Akaita wakubwa wa nchi. Akaalika watu wa aina mbalimbali. Una imagine wale watu wanakuja kwa karamu ya mfalme ni watu wa aina gani? Ni watu wa kiwango ya juu. Amen. Basi msichana mmoja ambaye ni msichana wa Herodia, ambaye Herodia Biblia inatuambia alikuwa mke ya ndugu ya mfalme. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Filipo. Filipo alikuwa ni brother ya mfalme Herod. Basi Herod kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kujizania juu ya ukuu, akamchukua mke wa ndugu yake, akamfanya mke wake. Sasa na huyu mwanamke Herodias, jina lake kwa Herodias, alikuwa na msichana. Unajua haiko rahisi wapendwa, wakati mtu anapata nafasi ya kukaa na wafalme ama ya kuishi raha nyingine ambayo labda hakuwa nafikiria atakuwa nayo, iwe kwa njia mbaya ama nzuri, haiko rahisi kukumbuka kwamba unaweza kufanya uamuzi mzuri ama wa busara. Mara nyingi sababu ya tamaa ya mambo ya dunia, watu wengi wanasahau kufanya what is right. Sasa huyu mwanamke akaachana na mume wake, akamfuata mfalme, na anajua hawa ni mandugu. Basi Biblia inasema kwamba Yohana Mbatizaji akapata habari hiyo, maana hili jambo lilisemeka kila mahali,
lilihuzunisha watu wengi. Basi Yohana akaja na ujumbe kwa mfalme, akamwambia Mfalme Herode, jambo hili ambalo umefanya kumchukua mke wa ndugu yako ni jambo mbaya machoni pa Mungu na machoni pa watu. Basi Mfalme Herode, sababu ya kiburi na hasira, akamshika Yohana Mbatizaji akamweka gerezani. Tofauti ya huyu Mfalme Herode na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi katika Agano la Kale akamchukua mke wa Uria Bathsheba, akatembea naye, akamjua, akambebesha mimba. Halafu nabii akaenda kumuonya Daudi. Daudi alipoambiwa na nabii Nathan kwamba umefanya makosa, Daudi alifanya nini? Sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Daudi akalia, akanyenyekea, akatubu. Lakini huyu Mfalme Herode alipoonywa na Yohana kwamba ni makosa kumchukua mke wa ndugu yako Filipo, kwa kiburi na sababu hakuwa na hofu na oga ya Mungu, akamfunga, akamweka gerezani Yohana. Sasa siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, Biblia inasema kwamba binti Herodia akacheza ngoma. Haleluya! Akacheza ngoma. Hatujui ilikuwa secular ama ilikuwa gospel ama chochote. Biblia inasema tu akacheza, akawafurahisha watu wote. Mfalme akasikia raha, akajikuta kama iko honored na huyu msichana kuwafurahisha guest wake ambao walikuja kwa sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Sababu ya raha na kiburi yote akasimama na kutaka kuonesha ana mamlaka na uweza. Akamwambia huyu msichana, omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Amen. Amina. Nafasi ya kipekee ambayo msichana tangu azaliwe alikuwa hajapata opportunity ya ajabu kama hii. Akacheza mbele ya wakuu na wafalme, alafu anaambiwa omba lolote utakalo na mimi nitakupa. Yaani hakuwekewa mipaka, akaambiwa hata nusu ya ufalme wangu ukiomba nitakupa. Amina. Haleluya. Msichana huyu nafasi nzuri, bali afikirie vizuri juu ya maisha yake, bali afikirie vizuri juu ya future yake, bali afikirie vizuri watu wangapi wanaweza wakabahatika na kufaidika kwa jambo atakaloliomba kwa mfalme. Akakimbia kumomba mamake ushauri. Bwana tusamehe. Amina. Akakimbia akamwambia mama, leo mfalme ameniambia niombe chochote nitakacho, hata nusu ya ufalme atanipa, niombe tu. Wanadamu. Huyu mama bila kufikiria hata mara mbili. Wapendwa, angalisho sana na watu mnaowaomba mashauri. Sio kila mtu unayemkimbilia kuomba shauri atakupa shauri la kukufaa. Wengine watakupatia shauri ambalo litakufaa. Wengine watakupa shauri litakuangamiza. Wengine watakupa shauri ambalo litakusanisha na Mungu ama litakusanisha na wengine. Huyu mama akamwambia msichana, wow, hii ndio nafasi tulikuwa tunangojeaka. Unakumbuka kale kajamaa kenye kalikuja kanaletea mfalme mahabari aseme asiniowe, yani atufukuze mwa hii palace, turudiele maisha tulikuwa nayo. Ule alitatuzuia nisiwe queen na wewe usiwe princess. Huyo sasa lazima leo alipe. Nenda mwambie mfalme, usiombe mawili ama matatu. Kimbia mwambie mfalme, nataka tu kichwa. Kichwa, sio mkono, sio mguu, sio masikio. Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ona hao watu wanapata opportunity ya ajabu ya mara moja kwa maisha, ya kubadilisha kila kitu kwa future yao, lakini wanakimbia kuomba kichwa ya mtumishi wa Mungu. Kichwa ambayo moja hawataikula, hawataitia kwa sombe, hawataichanga kwa cabbage, hawataihusishia mtu. Kichwa tu ya mtumishi wa Mungu.
haitawafalia kwa jambo lolote. Wanapoteza opportunity ya kubadilisha history ya maisha yao na future yote. Watu wote wanangojea tu kwa sherehe. Maana watu, nafikiri kila mtu alikuwa asema, wow, ningelikuwa mimi njoo msichana kama maisha yangu inabadilika. Ingelikuwa mie njoo napewa nafasi, ningeomba mambo ya ajabu. Ningeomba mambo ya kufalia watu wengine wasiojiweza. Lakini huyu msichana anarudia kile mtu akingojea. Kila mtu ako kimya asikie kile msichana anaomba. Yeye yule msichana anajileta haraka. Daddy, king, the king. Nimepata kile mimi nataka. Okay mwanangu, omba sasa. Unataka nini? Msichana anamwambia, nataka tu kichwa. Nataka tu kichwa. Really? Mfalme anasikiza vizuri. Kichwa ya ng'ombe ndio anataka omba. Mbona siombe ng'ombe mzima? Ni kichwa ya mbuzi ataomba. Mbona siombe mbuzi mzima? Ama siombe vichwa? Vichwa hata 20,000, 50 ndampa. Nini? Nataka kichwa ya Yohana Mbatizaji. Biblia inasema kwamba mfalme akahuzunika. Imagine attitude ama reaction ya hawa watu wote ambao walikuwa kwa sherehe, ambao wanasikia mfalme anambia msichana aombe chochote anachotaka. Halafu sasa wako tu pale wanasikia kama msichana kanatokea, nataka kichwa ya Pastor Maina. Nataka kichwa ya Pastor Imani. Really? Mase. Kichwa. Huyu mtoto ataifanyia nini? Hawezi kula. Hata kula hayo, hata uzia mtu, hata peleka kushule. Anataka tu kichwa ya mtumishi wa Mungu. Sababu tu mtumishi wa Mungu alifanya nini? Kusema ukweli tu. Alikuja tu akaonya Herode, akamwambia mfalme Herode, ni makosa kumchukua mke wa ndugu yako. Hiyo tu. Hakuiba, hakutukana, hakufanya uovu wowote. Lakini huyu msichana na mamake wanataka tu kichwa ya mtumishi. Watu wangapi walikuwa disappointed unafikiri kwa hiyo ombi ya mtoto? Hata mfalme yeye pekee aliona huzuni, uchungu, lakini sasa hana iko cornered. Yeye ni mfalme, hawezi rudia katika maneno yake. Watu wako pale walisikia yenyewe wanasema omba chochote. Na kichwa ya Yohana ni mojawapo ya chochote. Bwana tusaidie. Amen. Hii kichwa nao ni mojawapo ya chochote. Sasa mfalme atakatala iteni. Akikataa anashusha heshima yake. Na tofauti ya wafalme wa dunia, nitawaambia kitu moja. Tofauti ya wafalme wa dunia na Mungu. Na njoo jambo linanifanya nampenda Mungu zaidi. Wafalme wa dunia wanatia majina yao juu sana juu ya maneno yao. Mfalme atatia jina yake juu, anatia neno lake chini. Lakini Mungu, Biblia inasema anaweka neno lake juu ya jina lake. Haleluya. Akisema neno atalitimiza. Haleluya. Hajali kwamba watasema nini. Huyu anasema mimi niko mfalme. Nikikatala tena na nilisema Yesu anaomba vibaya. Lakini nikikatala tena ufalme wangu utaonekana mimi siko, Basi mfalme akaamurisha, nendeni mkate Yohana kichwa. Yohana yuko pale kwenye jela, anasikia watu wanamwita Yohana. Mtumishi wa Mungu anazania kwa sababu leo mfalme ni sikukuu ya kuzaliwa kwake, labda mimi natapata msamaha. Labda leo ndio na mie huruma ya mfalme itanifikia, wani release kutoka kwa prison. Yaona anakuja, yes I'm here. Anakuja haraka, anafika pale, anakuwa na askari meko pale, iko na sinia, kikombe iko nacho kwa mkono. Ale, Yohana, laza kichwa hapa. Mtumishi wa Mungu. Nini tena? Anatia kichwa pale. Sijui kama alizania watamunyoa. Mtumishi wa Mungu, hii kichwa waombe kuinyoa, wanaitaka iachane na kiwiliwili chako. Kuna mama na mtoto wake wanataka hii kichwa.
Mtumishi wa Mungu akakatwa kichwa, akapelekewa msichana akapelekea mamake. Siku ya furaha ikageuka ya huzuni, watu wakawa disappointed, watu wakaumia. Mfalme akahuzunika alipotoka kwenye sherehe, maana Biblia inasema mfalme alipomfunga huyo alishindwa kumuua, maana aliogopa watu walijua Yohana kama nabii mkubwa. Sasa mfalme hangetaka kumuua, alitaka tu kumweka jela. Haikuwa mpango wake kumkata kichwa, maana huyu mtu alikuwa baraka kwa watu wengi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa baraka kwa mataifa yote ya dunia, maana Biblia inasema ni yeye alitumwa kutengeneza njia. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya. Huyu ndio yule Yohana aliyembatiza Yesu kwenye mto Yordani, ambaye alikuwa na upako ya ajabu. Alikuwa jangwani, lakini watu walikuwa wanatoka mjini wanamfuata jangwani. Upako na wavuta watu kutoka mjini waende jangwani. Watumishi wa sasa kisi tulivyo, tukitaka watu wengi kwa mikutano, tunatoka vijijini tunakimbia kwenye town center, ndio tutapata watu. Na still watu hawakuji wengi. Lakini huyu alikuwa akinena jangwani, watu na askari na watu wa aina mbalimbali, wote walikuwa wanakimbilia jangwani kwenda kusikia ujumbe ya Yohana Mbatizaji. Haleluya. Lakini kama msichana tu kanapata nafasi ya kuomba mambo ya maana, kanaomba, kanachagua mambo isiyofaa, kanachagua kichwa ya mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanafananishwa na msichana. Watu wengi wanapata nafasi ya mzuri ya kuchagua maishani, lakini sababu ya chuki na fitina wanachagua mambo mabaya. Unapochagua hata kifo ya adui yako, unafaidika nini? Huyu mama juu ya chuki na fitina, hakuna kitu kingine. Wapenzi, chuki na fitina inaweza kukutuma vibaya. Chuki na fitina inaweza kutuma hata unachagua vibaya. Inaweza fanya hata unapoteza nafasi nzuri ambayo ungepata baraka za Mungu sababu ya chuki na fitina moyoni. Haleluya. Kwa ndugu, tuachane na mambo ya chuki maishani mwetu. Chuki haileti baraka yoyote. Huyu mama asingekuwa na chuki na huyu mtumishi wa Mungu, sababu tu aliambia mume wake, aliambia mfalme ni makosa kumwoa mwanamke, maana ni mke wa mtu mwingine, tena ndugu yako. Sasa ona jinsi chuki inaweza kupotezea nafasi nzuri ya opportunity ya baraka na amani katika maisha yako. Chuki tu ndio ilimsukuma huyu mama kumwambia msichana wake aombe kichwa wa mtumishi wa Mungu. Na huyu msichana sifikiri tena kama kuna siku yoyote maishani mwake mfalme alimwambia omba utakacho. Bwana tusamehe sana. Hata kama kungelikuwa tena opportunity aina gani, mfalme ambia msichana tena ombe chochote, alimalizana na yeye kabisa. Maana labda hata mfalme alizani ataomba kitu ya maana ambayo labda itaendelesha hata development kwa nchi yangu, lakini anapoomba kichwa mtumishi wa Mungu ili afaidike na nini? Kuna watu wengine hata katika maamuzi yetu wanatushangaa tu sana. Bwana tusamehe. Haleluya. Basi wanafunzi wa huyu Yohana wakaenda wakamchukua mwili yake, wakaenda wakaizika. Halafu wakarudia wakampatia Yesu habari kwamba hivyo ndivyo kilivyompata mtumishi wa Mungu Yohana gerezani. Mungu atusaidie sana katika maisha yetu. Opportunity inapokuja, jua kuchagua. Usichague kulingana na hisia zako na fitina na chuki, utachagua vibaya. Chagua jambo ambalo litakuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Chagua jambo ambalo litafalia kanisa la Kristo. Chagua jambo ambalo litasaidia hata taifa lako. Lakini huyu mtu alichagua vibaya. Huyu mama kamshawishi msichana wake kuchagua vibaya kichwa cha mtumishi wa Mungu. Lakini alizani imekwisha hapo. Malipo atayapata siku moja, kwa sababu atasimama mbele za Mungu, mbele za kiti cha hukumu. Mungu atusaidie na tuongoze kila wakati tunapopata nafasi ya kuchagua, tuchague baraka. Tusichague laana wala kuchagua mateso ya wengine, bali tuchague furaha na tuwe baraka kwa wengine. Mungu atubariki. Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wewe ni Mungu juu ya miungu ya dunia, na wewe ni Bwana juu ya falme za wanadamu. Wewe ni Mungu ambaye umeona maajabu katika wanadamu tangu ulipoumba dunia. Wewe ni Mungu ambaye wakati mwingine unaleta uzima na mauti, watu wanachagua mauti. Unawaambia katika neno lako, chagueni uzima ili muweze kuishi. Lakini asili ya mwanadamu ni kuchagua vibaya. Tunakuomba rehema zako, hata sisi labda katika maisha yetu kwa njia moja ama nyingine tumechagua vibaya, tumechagua visivyofaa, ila leo tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Ondoa chuki na fitina ndani ya mioyo yetu. Bwana wa rehema, tusamehe, tuwe watu wa kuchagua mambo ya kuwafaidisha wengine na wala sio mambo ya kuangamiza wengine. Amina. Tujalie neema hii Bwana, unapotupa nafasi ya kuchagua, chaguo letu liwe baraka, chaguo letu liwe la neema kwa wengine, na wala isiwe mauti kwa wengine. Amen. Ama maovu na mabaya. Amen. Uturehemu sawa na fadhili zako. Yes, Lord. Tusamehe sawa na wingi wa rehema zako. Yes, God. Basi Mungu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, maana una sababu na kusudi ya kutuma neno hili katika maisha yetu. Yes. Na kila atakayelisikia liweze kusaidia maisha yake. Amen. Na kila atakayelisikia limuongoze kujua namna ya kuchagua. Maana Bwana uko mwingi wa rehema na huruma. Wewe ni Mungu ambaye unampatia kila binadamu nafasi ya kuchagua. Lakini japo wengi wamechagua vibaya, ila unaletaga nafasi wale watakaopata nafasi ya pili ya kuchagua maishani, wape neema ya kuchagua vinavyofaa. Mungu mwaminifu na wa haki, utukuke milele Bwana. Jina lako lihimidiwe. Sifa, heshima na utukufu vikurudie, maana umwema na mwaminifu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.